wetu Andoma Makuene kwa masitwa ni engineer Peter Mumo na ninye waziri wa utandelia utalii na maondoma kethio pa kaunti ya Makueni na tuna moyo mwingi nondo wakana huo kete wa matuko kenda netu idhia tuweza kuwa team sito sia kutoa wakilisha katika madhao ma Kenya Music and Cultural Festival kana masinda na mambadhi na maondoma kethio alama kethi ya meku kuitu Makueni matuko kwa mbea itukoje mwe kina matuko kenda mwai wa December na ta county government tutongoewe ni Governor Mutula Kilonzo Jr. Nitu organize tekuka kwa sakuwa timu sito. Kwa utu keza na masinda na maitu waka na ukite kwa mbea matuko kenda, wa matuko kenda na waka tano wa matuko ikumi. Paamu siye ni wawo te county yeti kwa tasito Green Park specifically. Nikenda tuka kwa sakuwa timu sito ila ikato wakilisha. Tuna timu mbea wa ya na jemwe na miongo kenda na ina ila ikethe ya siyo kete mwethe nosu teams number one kumika number itatu nesiyo ikoswa kulika kurepresent Makueni katika madhau asuma itu ma December na tuwe mkulia muke kwa wingi na mashambiki ma wadhi maondoma kenze na maondoma kethe yomonde tuwe mkulia mwethe nosu mwebange muke kwa Makueni nikenda tuke tusia ilile timu sito tushambikie timu sito na tuweza kwa timu nzeo biyo ile ikatu wakilisha nikaenda Kenya yo kaba Makueni weze kwithia na yeye no chosi ndio la mwinge pio ana biashara maito nondo ne twe semwe na wao ni wakwe kana sana ulonga lu twe mokolia mwe bange na sa ando asima mi na kuka ku weze ithia ne maithio na sa na ne me thia siendo si otande thia ila mato na kwesa ithia me thowa nondo tukethia na ndo mbe wa ngili ile ba mosino wa wote wakatano na wakana uukite na tuimukulia mwibange nesa nikenda opportunities etie mbesa mubukone wito. Asante.